nasema jina kama hilo. Timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 18 Junior Stars wametinga fainali ya mashindano ya Kombe la CECAFA baada ya kutoa ushindi wa magoli 4-3 dhidi ya Tanzania Bara kwa njia ya penalti. Kenya sasa watachuana na Uganda kwenye fainali ya kipute hicho kitakachochezwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta Mamboleo katika kaunti ya Kisumu. Kutoka Sudani kusini kaya moro kwanza kama ambaye alikuwa shabiki kwa kiko kwenye maeneo yake kaenda dakika 120-0 ikakuja ni Matuta hapa akacheka maeneo yake mazuri tutalaki likuwa muhimu zaidi akaweka chini kwa chini akaandika goli muhimu kabisa goli ambalo limefanya matokeo kutamatika mikwaju ya Matuta ikiwa ni Kenya 4-3 Kenya iko finali dhidi Na hongera kwa timu ya Kenya.